Kamiro hapa maze, light life. Kwa safari tunaelekea Kitui County. Hapa niko na master ambaye ni master wa mamaster. Master Mulai mwene dos. Master koge vyanu. Yo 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 ni aje wazito. Wapa on the road, BS Kamiro Master Mulai here. Haya, tunakele kwa Kitui County. Budget media tu kama kawaida. Nenge stay tuned hapo kama kuna crew hapa ya Banana Island mazi tunaelekea Kitui County. So stay tuned na shortly tutakuwa live katika radio inaitwa Count FM na Selector Jera the Selector. Yani show inaitwa Mikatiko Mix. So get tuned, stay tuned, Mr. PS Kaviru. Kwa! Oh, yes.